Maajabu ya juisi ya ubuyu na faida zake kiafya. Maajabu ya juisi ya ubuyu na faida zake kiafya. Mungu ameumba miti na mimea kwa ajili ya binadamu. Kila mti au mmea una makusudio yake. Mbuyu ni miongoni mwa miti yenye faida nyingi na maajabu mengi. Vitu vyote vilivyomo kwenye mbuyu vinatumika kama chakula au dawa kwa faida ya binadamu. Maajabu ya juisi ya ubuyu. Unga wa ubuyu unaelezwa kuwa na vitamini na madini mengi kuliko matunda mengine yoyote unayoyajua. Zifuatazo ni faida za unga na juisi ya ubuyu kiafya. Moja, inaelezwa kuwa unga wa ubuyu una vitamini C nyingi mara 6 zaidi ya ile inayopatikana katika machungwa. Mbili, ubuyu una kiwango kingi cha madini ya kalsiamu, calcium. Mara 2 zaidi ya maziwa ya ng'ombe. Pia madini mengine yapatikanayo katika ubuyu ni pamoja na madini ya chuma, magnesiamu na potasiamu ambayo ni mara 6 zaidi ya ile potasiamu ipatikanayo katika ndizi. 3. Husaidia kujenga neva za fahamu mwilini. 4. Ina virutubisho vya kulinda mwili. 5. Ubuyu una vitamini B3 na B2 ambayo ni muhimu katika kuondoa sumu mwilini na umeng'enyaji wa madini ya chuma. Kimsingi, vyakula vyenye afya zaidi kwa ajili ya mwili ya binadamu huwa na vitamin B2. 6. Inaongeza kinga ya mwili sababu ya kuwa na kiasi kingi cha vitamini C. 7. Huongeza nuru ya macho. 8. Husaidia kuzuia kuharisha na kutapika. 9. Ina magnesium ambayo husaidia kujenga mifupa na meno. 10. Husaidia wenye presha ya kushuka na wenye matatizo ya figo. 11. Tiba ya watu wenye kuathirika na VVU, ukimwi, unywe kiasi gani. Jipatie kikombe kimoja cha juisi ya ubuyu kila siku, hasa usiku, na baada ya wiki kadhaa utaona matokeo yake mwilini. Ili upate faida za juisi ya ubuyu zinazoelezwa hapa, lazima upate ule ubuyu halisi mweupe, usiochanganywa na kitu kingine cha kuongeza ladha au rangi. Usiache kufuatilia channel yetu ili kupata mada tofauti tofauti kwa elimu na maarifa. Like na subscribe channel yetu.